Biblia inasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nikae hekaluni mwake siku zote, ni utafakari wema wake. Maana kuwa hekaluni mwa Bwana ndicho kitu ambacho kinahitajika sana ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kama umepata neema leo, furahi. Kama umepata neema kuingia katika nyumba ya Bwana, shangilia, maana uko hekaluni mwa Bwana, uko kwenye uwepo wa Mungu. Sahau shida zote, uko kwa Bwana. Dawa ni Bwana Yesu asifiwe. Shiriki pamoja na mimi. Ujumbe unaitwa hitaji la kuongozwa na Mungu. Hitaji la kuongozwa na Mungu, au unaweza kusema hitaji la kutembea na Mungu. Hitaji la kuongozwa na Mungu au hitaji la kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Na Bwana Yesu asifiwe. Na jina la Bwana libarikiwe. Fungua na mimi kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 na ule mstari wa 12 mpaka wa 16. Wanaoandika, ingawa sisi wanaoandika ni wachache na wenye Biblia ni wachache. Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 12 mpaka wa 16. Unaposoma maandiko haya kuna kitu unajifunza. Kwa kawaida kabisa kila mwanadamu anao uhitaji wa kuongozwa na Mungu. Kila mwanadamu anao uhitaji wa kuongozwa na Mungu. Hiyo haijalishi anajua au hajui, lakini anahitaji kuongozwa na Mungu ili kuwa salama. Sawa, wengi katika mazingira yao wamejaribu kwenda wenyewe, lakini unakuta mbele yao hawafiki mahali panapotakiwa. Wakati mwingine unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe mpaka unakishangaa kwa sababu ya hujataka uongozi wa Mungu. Yaani pia ndio maana mara sana huwa tunaiombea hata serikali. Kama serikali pia nayo ikiongozwa na Mungu, huwa ni jambo jema sana, kwa sababu taifa lote litakuwa na Mungu, litaongozwa na Mungu. Kwa hiyo hili ni hitaji la kila mtu kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha ya kuongozwa na Mungu siku zote huwa yanakuwa na matokeo chanya. Yaani matokeo yenye faida. Matokeo yanayoleta pia furaha hata kwenye maisha yako. Yaani hapo huwa haijalishi kwamba utapita katika mazingira gani, lakini kama unaongozwa na Mungu, matokeo yake huwa yanakuwa chanya. Lakini kuto kuongozwa na Mungu siku zote kusababisha majuto, kusababisha kufeli kwenye kila mazingira, kusababisha kile unachokifanya wakati mwingine unajutia. Yaani hajawahi kuona kwamba wapo matajiri ambao wana fedha, wana mambo mengi mazuri, lakini ndani hakuna amani. Wanasemaga wengine mpaka unalala chini ya kitanda, vitu vyote vya kwako lakini unalala chini ya kitanda. Lakini unakuta mtaani anataja Mungu hivyo hivyo. Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja, kwamba kuto kuongozwa na Mungu. Yaani maisha yao yanakuwa ya majuto. Mwingine unaweza kukaa naye kumsimulia, au jamaa una maisha mazuri, lakini anakuambia ungejua siri yake, usingekuwa unajisifia mimi na kusifia wewe. Kwa sababu tu namna ambavyo amegoma kuongozwa na Mungu. Na hata pia katika huduma tumeona mambo mengi sana. Watu wengi baada ya kushindwa kumtafuta Mungu wamejaribu kujiongeza. Wamekwenda kwenye kujiongeza. Sasa ibada zimekuwa za vitambaa, ibada zimekuwa za keki, half keki, maandazi ya upako na kila kitu. Kwa sababu wamekataa kukaa chini ya mapenzi ya Mungu awaongoze. Lakini kama wangeongoza, mafanikio yangetokea yasiyokuwa na majuto. Lakini ukikaa katika uongozi wa Mungu, faida zipo nyingi sana na utaona mafanikio mbele yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio kinachosababisha sisi pia kuonekana tupo vizuri, kwa sababu tunakubali kuongozwa na Mungu. Mungu anakuelekeza kwamba hapa fanya hiki, hapa nenda, hapa sio, uende hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini sasa leo tunajifunza kitu huko mbele. Lakini hapa leo tumesoma habari za Musa, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ni mchungaji ambaye alikuwa mpole sana kuliko watu wote duniani. Alikuwa mpole sana na aliongoza wana wa Israeli toka mwanzo. Alikaa Misri toka utoto wake kwa muda mrefu, na hata alipofika wakati fulani alimuua Misri. Aliposikia kwamba habari zimejulikana akakimbia Midian, akaondoka kaenda huko, lakini Mungu akamfuata kule, akasema unarudi Misri kuwatoa watu wako kule. Alijaribu kubisha, lakini bado Musa ilimlazimu, ilitakiwa aende kuwachukua wana wa Israeli pale Misri. Ni mtu ambaye aliona mapigo, Farao akipigwa, aliona bahari inageuka kuwa damu, aliona chawa zikitawala mji, aliona vyura vikitawala mle. Pia aliona jambo la ajabu sana, bahari ikiachia njia, watu wakapita. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana hicho ambacho hakijawahi kutokea. Unajua kuna muujiza mwingine unaweza kutendeka afu mwenyewe ukaanza kushangaa. Niwahi kutokea siku moja nikasema
ndipo nani akaomba nimuombe, mimi nilikuwa naumwa. Mchungaji yule alitukumbusha kule Mlandege. Nilikuwa naumwa sana. Lakini nikapigiwa simu, yule mtu alikuwa naumwa jipu. Sasa hapa nasubiri tu likue, sijui lifanyeje ili lipasuke, lakini nilikuwa nikupigia ili nikujulishe. Nikasema sasa gusa kwenye jipu. Mimi naumwa. Gusa kwenye jipu, akagusa kwenye jipu, nikaomba. Nitumia dakika 2 tu kumaliza kuomba, namuuliza jipu lipo, akasema halipo. Lakini mimi nimebaki kuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwa hiyo amepitisha. Na Mungu huwa anasema wakati mwingine sisi huwa tunakuwa kama bomba la maji tu, ila maji yanayopita ndio Mungu mwenyewe anaelekea kwa watu wapate kunywa. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa aliona hayo yote na alitembea na Mungu kwa viwango vyote. Alienda naye Mungu kwenye kila mazingira. Alipofika jangwani, wakati mwingine watu wanaelia, njaa inauma, kesho inashuka mikate. Njaa inauma, kesho kwale nyama zinashuka. Musa aliona miujiza mingi sana ya Mungu na njia zake Mungu aliziona sana. Lakini leo tutajifunza sana kuhusiana na Musa. Tutakuwa na mambo 4 ya kujifunza katika ujumbe huu yatakayobadilisha maisha, yatakayosababisha mtu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na mambo 4. Jambo la kwanza, kutafuta mapenzi ya Mungu katika kila jambo unalotaka kufanya. Kutafuta mapenzi ya Mungu katika kila jambo ambalo unataka kulifanya. Kwenye mstari ule wa 12 na wa 13 utakuta pale kuna maelezo. Siwezi kusoma sana, lakini nilikuwa napenda huu ni usome. Kwenye mstari wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja na mimi. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke kuwa taifa hili ndilo watu wako. Musa kwenye kuondoka kwenye yale mazingira anatafuta kwanza mwongozo wa Mungu. Hataki kuanza akiwa peke yake. Au ile eneo ukisoma vizuri kutoka yote, utakuta kitu kimoja ambacho mimi nimekiona pale. Sasa Mungu alikuwa amefika muda amewachoka Israeli kwa lawama walizokuwa wanamlaumu wanapotembea. Wameona miujiza lakini wanalaumu. Ikafika muda Mungu akamwambia Musa, mimi sasa hivi siendi na nyinyi, nataka utaenda na nitamtuma malaika aende pamoja na nyinyi. Lakini Musa akasema hivi, siendi na malaika, nataka uongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho unamuona mtu ambaye alikuwa amekaa katika unyenyekevu na mapenzi ya Mungu. Hata walipokuwa wameketisha ile hema pale, wamesema Musa, kuna wakati fulani kulikuwa na hema aliyokuwa analiweka pembeni kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Sasa wakati huu Musa anajitoa kuongea maneno akiomba mbele za Bwana. Wingu lile lilikuwa limeshuka pale wakiongea pamoja na Musa. Mtumishi wa Mungu ambaye Biblia inasema hivi, aliongea na Mungu kwa mdomo kwa mdomo. Sio kwamba labda aliona uso wake, hapana. Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana mle ndani, kwamba Mungu alimruhusu Musa amuone umbo lake kwa huku mgongoni, lakini hakuona uso. Ni mwanadamu ambaye naweza kusema kutoka kwa Yesu Musa anafuata kulingana na mazingira ambayo alikuwa ameenda. Lakini hapa Mungu aliposema sasa, hao watu wamenilaumu, lakini nataka sasa malaika aende pamoja nami, nikienda pamoja nami nitawaangamiza. Musa akasema, siendi hivi nikiwa peke yangu na malaika. Wewe sawa, umenichagua niende na watu hawa. Sasa wewe umenichagua niongoze watu hawa wafike Kanaani, lakini hujasema naenda na nani. Musa akawa anamsikiliza, Mungu akawa anamsikiliza Musa pale. Kwa hapa cha kwanza ambacho tunataka kuiona hapa ni kutafuta mwongozo wa Mungu. Iwe kwenye kazi yako, mtatafuta mwongozo wa Mungu uende naye. Iwe kwenye maisha yako ya kawaida, tafuta mwongozo wa Mungu. Iwe kwenye kazi yako, tafuta kuongozwa na Mungu. Maana peke yako ukienda utashindwa. Ndio maana Musa hapa ndicho umekiona, kama taondoka peke yetu, huko mbele wamesema kuna majitu. Huko mbele wamesema kuna manefili. Huko mbele wamesema kuna Wakanani. Nitapataje kushinda kama Mungu hayuko pamoja na mimi? Hiki kitu Musa alikiona kwa ndani, kama mwanadamu ukiwa peke yako, ndani yako hakuna Mungu, wewe sio kitu. Wewe tunakuwa na nguvu kwa sababu Mungu anakuwa ndani yetu na ndiye kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu inatokana na namna ambavyo wewe umeamua kuongozwa na Mungu kwenye maisha yako. Yaani wewe kwenye biashara yako unataka kufanya kitu cha kwanza kabisa, tafuta mwongozo wa Mungu. Kwa kitu kimoja kiliwahi kutokea, mimi wao na kitafsiri kidogo. Kitu kipo kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 43 mpaka 44.
Luka sura ya 2 43 mpaka 44. Wale Mariamu na Yusufu walipoenda Yerusalemu, waliondoka wakiwa na Yesu, walienda mpaka kule wakawa na Yesu, lakini wakati wa kurudi walitembea kutwa nzima hapa hawatambui kwamba wana Yesu. Hawakujua, walitembea wanaenda kushituka, walishamwacha kwa muda mrefu. Biblia inasema wakati wa kurudi walikaa siku 3 wanamtafuta. Sasa unaona kuna mambo mengine unaweza kutembea ukiwa peke yako hapo usijue. Ndio maana kila wakati unataka tunahakiki ya kwamba Baba, hiki ninachoenda nacho uko pamoja na mimi, kama hauko pamoja na mimi siendi. Jamani, amina. Ndio ambacho kilitokea pale. Walirudi wakimtafuta, walihangaika ile kutafuta tena mtoto, lakini walimkuta hekaluni anashangilia, yupo pamoja na wakuu wa makuhani. Kitu cha pili anasema, kitu cha pili andika, uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Musa anamwambia Mungu kwamba anahitaji msaada katika kusafiria wale watu, anahitaji msaada kwa kule anakoenda, lakini Mungu anaenda kumthibitishia, anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Mimi kuna kitu fulani nilikuwa nakichimbua sana hapa. Raha inayotokana na Mungu ni raha nyingine tofauti na ulimwengu huu ulivyo. Raha ya Mungu anapokupa ni vitu vingine. Sasa nitakupa pumziko, yaani ndani ya furaha ya Mungu anapokuwa yupo pamoja na wewe, na uso wako wa Mungu upo pamoja na wewe. Hata katika vita hautajuta, utashangilia, utapata ushindi hata unapopita kwenye magumu, kwa sababu natamani, unajua kwamba natembea tu hapa napita, lakini Mungu atakapofika wakati wake atasababisha nishangilie tu. Uso wa Mungu ukienda na wewe, hakuna kitu cha kuogopa. Huwezi kuogopa kitu, maana Mungu amekufunika. Ndio maana Musa alipambana na Amaleki kwa kitambo, alipigana nao, lakini uso wa Mungu ulikuwa upo pamoja na yeye, akapata ushindi na zaidi ya kushinda. Kwa hata sisi nyakati hizi tunamhitaji Mungu kutuongoza hata katika wokovu tulionao. Kila siku kagua maisha yako, mwambie Mungu, hivi hapa tunakwenda wote, hapa tunaenda wote. Mungu anakuambia hapa, mwanangu, songa mbele, bila shaka niko pamoja na wewe. Kama unatembea na Mungu atakupa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hitaji la kuongozwa na Mungu. Mimi kwenye mazingira yote nilipofika hapa, yaani niona ushuhuda wa Mungu katika mazingira mengi sana, kulingana na namna ambavyo mkono wa Bwana ulikuwa umeelekea kwetu. Ndio maana mara nyingi sana kabla ya jambo lolote kufanya lazima utafute mapenzi ya Mungu. Wengine wao wanashangaa sana kuona watu mara nyingi sana wanaenda kwa mchungaji, nataka kuanza biashara. Mchungaji, hii biashara vipi? Inaweza kufaa? Unaenda unamwambia pale na kushauri kwamba hii biashara inafaa au haifai. Wale wanatafuta kwanza mwongozo wa Mungu kabla. Wanataka uso wa Mungu uende pamoja nao. Maana kama ile jambo litakuwa gumu mbele, narudi kwa mchungaji, bwana, kile kitu hakiendi. Kwa sababu ya nini? Mnapiga magoti, mnamuomba Mungu, alafu unasonga mbele. Utapata kushinda kwa sababu umetafuta kwanza mwongozo wa Mungu, na uso wa Mungu unakwenda pamoja na wewe, na utapata ushindi, utashangilia tu kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwa juu yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe. Ile ni mstari wa 14. Musa akabaki na swali tena. Mstari wa 15. Anasema, uso wako kama uende pamoja na mimi, usituchukue kutoka hapa. Wewe unapoona kichwani unakuwa na wazo, unatamani kufanya biashara, lakini akili inakutuma kwenye mkopo, na msukumo unakuwa mkubwa sana kwamba ukakope. Na ule msukumo haurudi kwa upande wa Mungu kwamba sawa, nataka nianzishe biashara, lakini ile wazo la mkopo limeshafika. Sasa baada ya kurudi kwa Mungu kwamba hii biashara nikianza kwa mkopo nitafanikiwa, unachukua msukumo wa mawazo unaenda kufanya, lakini unapofika mbele unaacha familia, unaanza kukimbia. Uliwahi kuona nini? Uliona nini katika hicho kitu? Maana pale umeenda peke yako, haukuwa na Mungu. Na kuna wakati ambapo ukienda bila Mungu, hata wakukulalamikia hayupo. Umeenda peke yako, tafuta mapenzi ya Bwana, uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Hata kama kijana unataka kuoa, piga magoti kwa Mungu, mwambie hivi, kama nataka wakati huu ni wewe, basi wewe ndio unichagulie, ili uso wako uende pamoja na wewe. Ndoa ikisumbua, na piga magoti, narudi kwa Bwana, na mwambia Mungu, wewe uliniambia nichukue huyu, sasa mbona mambo hayaendi? Mungu atakufunulia, atakubadilishia, utapenda pamoja naye.
Tafuta mapenzi ya Bwana. Uso wa Mungu kienda na wewe hautajuta. Kuna wakati wanaweza kufikiria labda utafia jangwani, lakini ufie jangwani unavuka utakuona Kanaani. Kuna wakati mwingine biashara yako umeiweka kwa muongozo wa Mungu. Watu wanajua jamaa atafilisika, lakini kila siku nakuja kanisani na mshukuru Mungu. Nasema shukuru Mungu amenipandisha kiwango. Nashukuru Mungu mtaji ulikuwa 200,000 uko 300,000. Watu wanafikiria jamaa ndio mwisho kabisa anafilisika. Wanaona kesho kutwa ametoa 100,000 ya sadaka ya shukrani, mtaji unazidi kupanda. Chanzo ni kwamba ile biashara inahisa na Bwana na Mungu yuko humo. Kwa hiyo mimi siwezi kushindwa kwa sababu ninatembea na uso wa Bwana. Lakini ukipiga chenga usimshirikishe Mungu. Wakumlaumu hayuko. Wakumlaumu Mungu hata kwenye vita tu hizi. Vita inaweza katokea, tafuta mapenzi ya Bwana. Vita inaweza kaja kwako, ukamwambia Mungu hivi vita nipambane nayo. Ukiona Mungu anasema hiyo iache, usiseme kitu chochote mimi nitamaliza, mwache. Hawezi kukabili tu kama Mungu hayupo pamoja na wewe, itakupa shida. Lakini kama Mungu akisema hiyo pambana nayo, naomba sasa naenda na wewe tukapambana na hiyo vita na nitapata kushinda. Watu wanakuambia Bwana, hili jaribu gumu, hii unaloliendea hili huwezi, mwambie hivi, sikiliza, siwezi mimi, lakini aliye pamoja na mimi na uso wake ukiwa umenitangulia ninashinda. Kili ushindi kwenye vita kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi jaribu gani, wakati mwingine utakataliwa kwenye huduma, wakati mwingine unaona watu kama hawakutaki, lakini Mungu akiwa upande wako, wasiponitaka wote atanitaka Bwana. Wengine wakisema hatukutaki, Yesu akasema wewe ni mtoto wangu na nakutaka wewe. Unajua kuna wakati mimi naamini kabisa kwamba duniani hapa mwenye dhambi ningekuwa mimi tu, afu wote wenye haki Yesu angekufa kwa ajili yao. Kama ufikiria hilo ndio mwenzako. Kama duniani wote wangekuwa wenye haki, afu na dhambi Yesu angekufa kwa ajili ya mimi. Ndio ndio kesho. Wamenena Yesu angekufa na pia angenipa kila kitu, Roho Mtakatifu angenipa, ubatizo na nini yote angenipa. Kwa namna anavyojua yeye, kwa sababu ananiona wa thamani kwake. Kwa hiyo kitu huwa nakifikiria sana kwamba katika kwenye dhambi na nini Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, Mungu atakufanikisha na kukutambulisha. Mungu atakufanikisha na kukutambulisha. Haijalishi biashara yako wakati mwingine inakuwa kama imefunikwa, haitambuliki, au huduma yako kama imefunikwa, lakini Mungu atakutambulisha tu. Musa kwenye ule mstari wa 15 anasema basi itajulikanaje sisi kuwa watu wako? Yaani itatambulikanaje? Musa alikuwa anataka mataifa yote yajue ya kwamba Israeli ndiyo taifa la pekee ambalo Mungu amelitumaini. Hata kama watu watatukana, lakini lazima ijulikane kwamba hawa ni watu wa Mungu. Kwa hata kama watu wengi huko nje wanatubeza, lazima wajue El Shaddai ni mahali pa pekee ambapo uzima unapatikana. Na hata kama nitafuata mtu ambaye anaabudu pale, unaona wakati wanasema hivi, tembea vizuri na Mungu. Yaani wakisikia kanisa linatoa uzima, hata wewe nyumbani kwako unakokaa watakufuata watu. Kwa sababu umetokea kwenye eneo lenye upako, utembee na Mungu. Yaani kule nako mtaani wajue ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Wala usijifiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi hapo kitokea kitu kituko sielezei kwa sababu ya muda. Wameenda wameomba nikashangaa wananifuata nyumbani. Bwana wameanza kuomba toka saa 11. Sasa tutaka uanze kaongeze msaada. Na mimi nikainuka nikaenda. Nikafika pale kundi la watu limejaa. Tukapeana ushauri, tukafika eneo fulani, tukamwombea yule mgonjwa akapona. Mimi nikasema hivi. Watu wakasema bwana mimi nilikwenda fulani waliokuwa nasemaga nisema ndio mimi hapa, lakini utukufu sitaki nichukue. Namna Mungu ambao anafanya. Kwa hiyo ndio kifanya ni kutembea na Mungu bila kupishana mahala popote pale. Usianze kitu chochote kile kama hakuna ushirika na Mungu, utafeli. Ila ukiongozwa na Mungu utafaulu. Huko njiani kuna watu walipambana na Musa sana, waliinuka wana wa Kora akina Dathani, wakasema sasa Mungu anaongea na Musa peke yake. Kwa nini hata sisi anaweza kuongea pamoja na sisi? Mungu kwa hasira yake alipasua nchi na watu wakazama ndani, akafukia hakuna kaburi. Leo unapoongozwa na Mungu hakuna mtu wa kupambana na wewe. Unajua kuna wakati mwingine unaogopa vita. Unaogopa unayoona mbele yako. Ukichunguza ndani unagundua kabisa kwamba nipo na Mungu. Baada ya kujua hicho kitu kwamba uso wa Mungu uko pamoja na mimi, wewe kisikutishe kitu.
Wewe nenda tu. Wakati mwingine hata familia zinakuchukia. Wewe ndugu zako watakuona ufai. Waambie hivi, kama Mungu anaona nafaa, hiyo hayo mengine mliache pembeni. Hata ndugu zako wakisema toka hapa nyumbani nataka huko, wasema kama Yesu amenikubali ninakwenda tu. Hamna cha kunisumbua. Wewe ndani ya wokovu tunaraba na wewe. Asije unaganya mtu. Mungu atakufanya kuwa tofauti na watu wote waliopo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue pia, nitasoma andiko 48 Isaya mstari wa 17. Mungu atakufanya kuwa tofauti na watu wengine waliopo duniani. Ndicho ambacho alikuwa anakitafuta Musa. Kwenye mstari wa 16b. Mungu atakutambulisha. Yaani Mungu atakufanya kuwa tofauti na watu wengine. Mtu aliyeokoka mara nyingi sana, kwa kawaida hivi mtu huwa hawezi kuelewa, yaani mambo yake huwa hayaeleweki. Yaani huwezi kumuelewa sana kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Anataka wewe kukielewa ni kwamba muongozo wa Mungu upo kwenye maisha yake. Hicho ni hicho tu. Mara nyingi sana watu wanapokuona watakwambia mengi. Kwa utakuelekeza mengi, wewe ni hivi, wewe sehemu fulani hutafika. Lakini kwa namna wewe unavyoona unakwenda kufika. Kwa sababu Mungu ameamua kukutambulisha. Atakuwa tofauti na watu wengine. Mara fulani hivi nilikutana na kitu moja kigumu sana. Nilikutana na kile kitu kigumu sana na mtu mmoja naye nakutana nacho kama hicho. Nilichokutana nacho mimi. Lakini alikuwa ametangulia. Akasema bwana, kwa hiyo nilichokutana nacho mwisho umefika mwisho. Na hapa ni mwisho wako. Tumesoma sasa hivi kwa miaka kadhaa. Nikamwambia mimi niachie wiki hizi mbili napita na naona inuka. Kwa sababu najiamini aliyepo ndani yangu sio kama wakwako wewe. Na mimi nataka Mungu anitambulishe mimi kwamba ujue mimi ni mtu wa tofauti. Yesu yupo ndani yangu anitambulishe. Kuna wakati mwingine kwenye hayo magumu, kwenye hizo njia ambazo nataka kuzikwepa, kwenye hiyo vita ambayo nataka kuikwepa, ndio inayokutambulisha kwamba wewe ni nani. Unaweza kuwa unataka kukimbia vita, kumbe unakimbia kutambulika kwako. Pambana naye Yesu atakutambulisha tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakutambulisha tu. Ile alifungua 48 Isaya mstari wa 17. Maandiko yanasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Umeona hii? Ndio kile kichwa. Akuongozaye kwenye njia ili inayokupasa kwenda. Tunahitaji maongozo ya Mungu. Mtu fulani nikakutana naye sasa, bwana kwenye wokovu mwenyewe nimekaa sana alafu mafanikio hamna, naona tu mataifa wanafanikiwa. Nikamwambia wewe unataka kuamua nini? Sasa bwana mimi na wengine naona kama basi tu. Sikiliza, yaani maisha si tuliokoka. Hatuongozwi na watu, wala tuongozwe na mafanikio ya watu. Tunaongozwa na mafanikio yanayoongozwa na Mungu ili asiwe na kujuta. Yesu kwenye Mithali ile sura ya 8 amesema hivi, utajiri na heshima vipo kwangu, na utajiri udumu na haki pia ipo ndani. Maana atakupa utajiri alafu utasababisha na mbinguni ufike. Atakupa utajiri utakaosababisha jehanamu huendi. Utapita salama mpaka ufike kwake. Huko kwingine utatoka kweli. Lakini utakapotoka kweli unaweza kupata mafanikio. Lakini yale mafanikio yatakusababishia majuto. Mungu anasema na kufundisha ili upate faida na kuongoza kwenye njia inayokupasa utembee nayo. Hata kwenye huduma yako tafuta mapenzi ya Bwana. Uende nayo humo ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanafurahia sana. Yaani furaha yangu mara nyingi sana. Hata watoto wangu pia wanawafundisha. Sema baba wewe kila muda kuomba si kufanya. Nikasema tuwezio hapa ndio tulipoweka mafanikio. Bila kuomba hamna kitu. Nikamwambia mtoto wangu pia ukifika shule usije kuanza masomo bila kumwomba Mungu. Akasema taombaje, kuna watu wengi ambao unainama hivi unatenda kwa sababu hakuna, sio kila mtu anasikia. Mwambie Mungu niongoze kwenye haya masomo. Kule shuleni kuna vitu vingi. Kuna watu wa aina nyingi wapo mle ndani. Sasa ili upate kuwa salama, kaa kwa Mungu, mwambie Mungu nataka uniongoze katika hii. Siku moja mtoto wangu mmoja alikuwa anafanya kazi Marekani, mtoto mdogo kabisa yule. Akafika sehemu nilikuwa nimemfundisha namna ya kukemea anachokiona. Akafika sehemu kuna lichura. Ile lichura kubwa. Akaja kwa baba. Baba, nimeona kuchura mkubwa pale, naogopa kupita. Akasema sijui nifanyaje? Nikamwambia nenda kaliambia tu kwa jina la Yesu toka, hapo litaondoka.
Sasa akaondoka na kale kaimani naenda nako. Akasema sasa tule jengo mwingine utakali liogopa tu anapokuja. Akasema kwa jina la Yesu toka, likaondoka likakimbia. Akarudi kwao kwa sababu limekimbia. Nikasema sasa ndio inapokuaga, hata kama mchawi akijia usiku wewe amka, sema kwa jina la Yesu tembea uendage. Mtoto kaadapt na vile vitu wakilala ndio anatamka hivyo. Nyumba hiyo wanasema na wengine ni nyumba ya nani? Watoto mara nyingi sana wanazunguka pale kuomba na kufanya nini? Sasa katika mazingira haya Mungu akiwa upande wako, kila kitu kinaongozwa na yeye Mungu. Ushindi ni lazima. Kila kitu kama kinaongozwa na Mungu, hakuna kushindwa kupo. Yaani hajalishi mazingira yake, kushinda kupo. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 amesema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Kumbuka mwanzo anasema nikufundisha ili upate faida, mkajifunze kwangu. Anasema nani mtapata raha nafsini mwenu. Raha ya nafsi. Yaani unajua kuna wakati mwingine unaanza kukuita chizi. Yaani unapitia kwenye magumu lakini ndani una raha. Unawahi kuona hicho kitu? Unapitia kwenye mambo magumu ambayo mtu mwingine yangempa shida, lakini wewe unapitia mle ndani una raha. Yaani kuna wakati mwingine unauona mlima mbele yako lakini ndani kuna raha. Kama unaiona nafsi inaburudika kwa kuwapo kwake Yesu kwenye maisha yako. Hicho kitu ndio ambacho tunakitafuta na ndio uwe nacho. Yaani kuna mtu mwingine biashara yako isikuletee majuto. Yaani kama umeianza na Mungu isikuletee majuto, unaweza kurudi kwake. Lakini kama kuanza na Mungu unarudi kwake, naomba tena niongoze. Kwenda kwa muda mrefu nimeongoza kwa akili yangu mwenyewe, au kwenye huduma muda mrefu nimeenda bila kukuuliza wewe. Unarudi kwa Bwana unasema Mungu naomba sasa nianze kutoka na wewe. Pamoja na kwamba nitakuwa nimekukosea, pamoja na kwamba nilikuwa nimefanya vitu vingine ambavyo wewe ukuvipenda, lakini narudi nataka nianze kuongozwa na wewe. Na hiki katika uamsho ndipo ambapo tunatakiwa turudi, tutaki kuongozwa na Mungu. Tutapata faida, tutainuliwa, kisha tutashangilia. Uamsho utatokea tukirudi kwenye mapenzi ya Bwana. Uamsho lazima utatokea tu. Jana baba akasema pale mlandege kwamba mtu ukikaa vizuri na Mungu, ukiongozwa na Mungu, na Roho Mtakatifu akiwa juu yako, hata maneno mabaya hawezi kukuletea, wanakuogopa. Nani anaweza kufuatilia hicho? Unafunikwa na utukufu wa Mungu kwa sababu unatembea na Mungu. Hawezi kuleta utani kwako, sijui wakaleta vitu vibaya hapana, hawezi kukuletea. Ukipoa tu kwenye imani, ukipoa tu kwenye imani yako, wanakuletea. Utashangaa tu wanaleta hiki na hiki uchangie, kiroho kinaanza kupungua. Ukichangia baya, kiroho kinapungua. Baadaye Mungu akiwa pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe. Hata misemo tu itabadilika, hata kuvaa kwako kunabadilika tu, kwa sababu muongozo wa kimungu uko kwako. Kutakuwa na mabadiliko tu. Sasa tunakwenda kumaliza. Kwenda kuna jambo ambalo umeenda nalo. Wakati mwingine labda humruhusu Mungu aongoze. Na unaona wakati mwingine umeenda sana umekwama. Bado tuna nafasi ya kurudi kwake. Umeenda kwa muda mrefu sana, iwe biashara, iwe kiroho, iwe huduma, haiendi. Yaani kule kuona unaona kama giza mbele. Haukumshirikisha Mungu wakati kwenye maisha yako labda. Hii ni nafasi ya pekee ya kuanza ili uanze kumuona Mungu. Akupe raha kwenye familia yako, akupe raha kwenye biashara yako, akupe raha ushangilie vile ambavyo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sema hapo kama kweli uko jana ambayo unahitaji msaada na uongozi wa Mungu, ni wakati huu fika madhabahuni tuombe pamoja na Mungu. Mungu anapoleta ujumbe kama huu, kuna mtu ambaye Bwana anataka kukutana naye au msaada kwako. Mungu anataka kukutana na hitaji lako, akuongoze, utembee pamoja nao. Fika tusimama hapa.